nitoe wito wangu kwa jamii ya Kiislamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mchungaji huyu mwinjilisti kutoka kanisa la Sabato ambaye amesilimu juzi, Emmanuel, ambaye sasa anatambulika kwa jina la Suleiman, huyu anahitaji kulelewa kiimani. Anatakiwa kusoma dini, anatakiwa kulelewa kiuchumi, ili ahisi kwamba yuko na familia mpya inayomjali. Niwaombe jamii ya Kiislamu, taasisi za dini za Kiislamu popote duniani, lakini pia Waislamu mmoja mmoja, ambaye anaweza kugharamia maisha huyu bwana ili aweze kusoma dini na kujifunza elimu linganishi. Mimi nitamfundisha elimu linganishi ili tuweze kumtumia katika kutangaza Uislamu kwa wale ambao wametoka kwao. Huyu ni moja kati ya kete turufu katika kutangaza Uislamu. Angalia wanasiasa. Mwanasiasa anapotoka upinzani akiingia CCM, CCM huwa wanamtumia sana kuhakikisha kwamba huyo mpinzani anatumika kudoroza upande wa pili, lakini kuonyesha ubora na thamani ya chama alichohamia. La sisi Waislamu hili tunatakiwa tulijue. Kuna Waislamu wana pesa mpaka wajua zifanyie nini. Mimi kidogo nilicho nacho nimeweza kuja Geita, nafanya kazi ya dini. Watu wanaingia kwenye dini, maelfu kwa watu, mamia kwa watu wanaingia kwenye dini. Lakini nahitaji msaada kuwalea kiroho na kimwili hao watu. Sio zipitie kwangu. Kama watu wana hofu kupitishia kwangu, watafute wenyewe ili wahakikishe kwamba wanapata msaada wa kutosha wa kusoma dini. Mimi nilikuwa natamani sana huyu mzee akakae Tanga asome. Some dini. Kilwa, maeneo yale yanayosomesha dini kwa umri wake. Apate angalau miaka mitatu ya foundation au miwili ya foundation ya dini. Tumpe elimu linganishi. Huyu kama anasoma mwaka mmoja elimu ya dini vizuri, akajua kusema maneno ya Kiarabu, akaswali, akajua vitu vizuri, misingi ya msingi ile ya Kiislamu akaijua, na tukamuongezea na elimu linganishi kwa kumpa aya chache, yani huyu mzee atamaliza uhai wake amefanya kazi kubwa sana ya dini. Kama Mungu atamruzuku miaka 20-25 mbele kwa umri wake, atafanya kazi kubwa sana ya dini. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu wenye faida na manufaa ili aitumikie dini ya Islamu kabla hajaondoka duniani. Kwa niwaombe marafiki zangu, wanafamilia wangu, Waislamu, hata wale wasionipenda, nichukieni mimi, ipendeni kazi ya Mungu. Nichukieni mimi, lakini ipendeni kazi ya Mungu. Mleeni huyu. Huyu anahitaji kulelewa ili Uislamu uende mbele. Naweza kuwa mimi mshirikina nitakwenda motoni, basi mleeni huyu akwenda peponi, ambaye mimi mshirikina nimesababisha kumsogeza kwa Mwenyezi Mungu. Mleeni huyu ili dini iweze kwenda.